Mwanamke power. Sawa. Masai mena tunaenda raka. Kwa majina ni Kamau wa Kisumu. Na leo meona ile ambao kenye imefanyika vizuri. Hata kama Kiswahili anichanganya nitapeleka tu hivyo hivyo hadi nitasikia. Meona kenye imefanyika leo. Kama kuna ule mama ambaye anapigwa fine. Yeye anapigwa fine ya 250,000. Huyu Pasaris. Na watu wote walitenga wakaenda huko sehemu za UDA. Walikuwa wanafanya kazi na rais ambaye ni William Samoei Ruto. Ni nini nafanyika? Huyu mama ndiye anapigwa fine peke yake. Na wale watu wengine wanaambiwa watu watarudi election. Ukipata hii pale Langata, Langata hiyo kiti iko bure. Wakile watu wa Langata wanarudi election hapo kwa Jalas. Ukienda pale Kisumu County, Tomo Jienda, hiyo kiti iko bure. Watu wa Azimio wameamua wanarudi tena election hapo. Sasa sisi tunasema tusipojichunga kama watu wa Azimio, Ruto atanunua kila mtu hadi Raila Amolo Odinga. Hii kitu ni plan ya Ruto. Umeona sasa Raila Amolo Odinga pale penye alikuwa penye wa rais pekee ndio walikuwa. Tuliona kuna meeting ya marais. Hadi Gachagua mwenyewe aliyeko kama security. Gachagua ameshtuka juu Gachagua ndiye alikuwa anafungulia marais gate. Amefungua gate na kujua mwenye yako kwa gari ni Raila. Gari akishafungulia Gachagua akishafungua gate ndio anatuma security mwenye kuna simu aliona. Anatuma security ya William Samoei Ruto kwenda kwa gari aende angalie huyu ni president wa wapi. Wanapata Raila Amolo Odinga ni kwenye moja gari. Na hiyo meeting ilikuwa ya marais pekee. So Gachagua kwenda kusalimia Raila. Kwenda kusalimia Raila hivi, kuambia Raila ati ni kama walikuwa wanaongea. Hata wewe ukiangalia macho, kuna Kenya Gachagua alikuwa anajaribu kumwambia. Amestuka si ni president wa nchi zingine. Ma president kama wa 10 ndio wamekuja wakashika mkono ya Raila wanaingia na yeye. Na Gachagua mwenyewe amekatazwa hata wewe usiingie hapa. Hii kitu ni kitu ya marais pekee. Na Raila alikaa kwa hiyo meeting, hadi kamaliza hiyo meeting. Hiyo inakwambia Kenya inaendelea na watu wa central msipojichunga. Kuna kitu inafanyika na nyinyi mnatengwa nje. Nyinyi mlishapewa CS wa agriculture ambaye mko nayo. Mkapewa CS of finance mko nayo. Mkapewa deputy president ni yenu. Lakini Kenya inafanyika kwa hii serikali nyinyi hamjui nini inafanyika. Ni kama umechukua mdem, umeomba nao keja. Alafu msichana anakuambia chunga hii kitanda itatuangusha. Wewe umeomba nyumba vizuri na mrembo. Alafu mrembo ndo tena anakuambia wewe usitingisha hii kitanda sana. Tutaanguka kwa hii kitanda. Hiyo ndio Kenya inafanyikia Gachagua. Na sisi kama wana Kenya tufungue macho vizuri na tuone Kenya inaendelea. Ukweli wa Mungu ni handshake. Na watu wa central hii kitu na waramba na wajui. Hii kitu inaramba watu wa central na wajui. Hadi leo saizi Gachagua bado hajui kenye watu wanaongelea. Na Raila mwenyewe amejua na anaenda kulala nayo. Na amepewa escort. Raila amepewa escort ya Ruto. Security guard wa Ruto rais mwenyewe ndiye alikuwa analinda Raila. Raila kiingia ndani. Watu wanashtuka kwani ni Raila ametokea wapi? Raila amekuwa kama inzi. Gachagua hakujua wakati alikuwa amefika. Amefungua gate kama jui. Akishuka kwa gari ndio Gachagua anauliza, "Huyu ni nani amefika?" Ati Raila. Bwana wakati imefika, tufungueni macho. Na wewe kama kijana ambaye unakuja kuongea kwa media, wewe kama kijana mwenye mtetezi, usipige kifua. Juu utapiga kifua leo, hao naye wataenda handshake. Wewe utabakia wapi? Leo pia hii. Kalonzo Musyoka alienda State House. Kalonzo alienda kukunywa chai State House. Sasa hilo yenye Kalonzo ameenda kukunywa chai, unapata Gachagua mwenyewe yeye alikuwa security wa wale wa president. Yeye alikuwa anafungua gate. Na Kalonzo, sasa hilo Kalonzo naye anakunywa chai State House. Kalonzo ni nini ilikuwa inaendelea? Asante. Sasa mimi nakwambia wale watu wa Azimio walikuwa wametolewa kwa hii serikali. Hao watu wameingia ndani ya serikali. Na ni kama serikali imegundua power iko kwa wananchi. Ndio maana wameamua kuchukua Raila Amolo Odinga na wakachukua Kalonzo Musyoka. Na mimi nawaambia sisi kama watu wa Nyanza, watu wa Western, watu wa Cent, watu wote ambao walikuwa wametengwa, sisi tuko ndani ya serikali. Sisi kama watu wa Nyanza tuko ndani ya serikali na muone projects zote zinaenda kuanza Nyanza.
Ruta ameamua sisi kama watu wa Nyanza ile maendeleo angepeleka huko Central anataka kuanza nao Nyanza. Na sasa hizi leo Raila Amolo Odinga kuna president hapo na security guard ya president Raila Amolo ya Ruto. Huyo ndio security wake na sisi tunasema asante na tuchunge. Hapa next month tunakuwa ndani ya serikali. Asante.